A look at the top stories we're following for you this hour. Youth have to stay away from negative and divisive politics, but instead engage in constructive groups. Cabinet Secretary Public Service, Youth and Gender Affairs, Cicely Kariuki, has urged. Kariuki said this at the Olulunga Ward in Narok South during the launch of the National Youth Service Empowerment Programme. Find the officers with somewhere to establish a camp. Will ensure there is enough security and provide a conducive environment for these youths to carry out their work without interruption. Mukiwa pamoja na County Commissioner System na Sector Commander kuhakikisha hamutaingilia ile siasa ya shilingi mbili. Ile naona vijana wanapewa 50 bob wanakaribu wananyongana. Ama sivyo? MCSE ni muhula wa kupeana hiyo pesa. Pali kuingine nimeona walikanyagana shingo hata wakaenda hospitali sababu ya hela haina maana. Ni nyinyi mtahakikisha hamutatumika hivyo sababu mnajielewa. Kutoka leo tunaanza kujielewa. Jana juzi mumekuwa na officers wangu, kwa hivyo wamewaambia kwa kichache tu the expectation we have about you.